Bila shaka una afya njema, bado unaendelea kufuatilia tutorial tofauti tofauti katika channel ya Allan Music. Kwa hiyo nisikuangushe wala sitaki ukwame. Siku zote napenda yani kwamba na wewe uwe zaidi ya mimi. Kikubwa zaidi ni kupeana tu ushirikiano, vyote vinawezekana. Basi kama hujasubscribe, ni wakati wako wa kusubscribe ili mradi usipitwe na vitu tofauti tofauti. Bado tukiwa tunaangazia mziki wa gospel kwa siku ya leo, kuna biti hapa ambayo nimeiandaa, ni biti ya gospel. Kwa hiyo inaweza kutumika kwa mtu mmoja mmoja, inaweza kutumika kwenye kwaya, vyovyote vile ambavyo unaweza ukapanga nani zako, yale maneno yako au mashairi yako kwa ajili ya kuimba. Unaweza kutumia. Na pia kama unahitaji biti za aina tofauti tofauti, pia unaweza ukanicheki kwenye namba ya simu ambayo itakuwa iko chini ya video hii, au unaweza kunitumia kwenye kwa kupitia WhatsApp, au unaweza kunicheki hata Messenger. Contact zote zitakuwa chini ya video hii hapo. Kikubwa zaidi tukasikilize kwanza kiufupi biti ambayo nimeiandaa kwa siku ya leo. Basi kwa mfumo au kwa mfano biti iko hivyo. Kwa hiyo tuangalie kitu kimoja kimoja, muda tukianza na drums hapa ambazo ziko na sound kama hivi. Kaja kingine ni kama hiki hapa. Kingine ni hiki hapa. Kwa hiyo yani ninapiga vitu simple simple, ili mradi kwamba wewe ambaye unajifunza iweze kukupa urahisi wa kusema kwamba utambue kinachopigwa au kilichopigwa ni nani gani au kimepigwa kwa namna gani. Kija hapa tena, hiki kinacho pia ni kitu simple sana. Umeona? Kwa hiyo tukija kuangalia kitu kingine tena, nimepiga hii ni sawa sawa na kusema ni gitaa tu moja kwa moja tu. Kwa kitu kingine tena hapa ni
hiki hapa. Katofautisha style hii lambda kwa nani fulani kwa kitu fulani, lakini unakuta kwamba style hii ni ile ile. Kwa hiyo utakavyopiga wewe mwenyewe ndio unaweza ukatofautisha kwa kitu fulani kinatofautisha kwamba hii ni tofauti na ya mwingine au nini, kwa sababu style yao ni hiyo hiyo moja. Kwa hiyo tukija kwenye kitu kingine hapa, nimefanya hiyo ni rolling tu ya kuruhusia. Hii hapa ni bezi ambayo nilipiga nyingine. Kwa hiyo ukija hapa kuna utakuta kuna kiki. Pia ni washauri tu kwa wale ambao wanatengeneza mziki wa gospel. Kuna wengine wanashindwa kutofautisha kati ya kiki ya hip hop na kiki ambayo inahitajika kwenye gospel. Gospel na kiki zake tofauti. Kwa hiyo ukiweka mkiki wa hip hop ule, hata ukiweka hata kwenye 7 ya mziki, kwa hiyo hai sound vizuri. Kwa hiyo kuna kiki ambayo ni kama mnato fulani hivi, inapiga huku ikiwa inanata, hata kwenye kama unasikiliza speaker, hata ukisikiliza kwenye speaker ya midi ile, unakuta kabisa kwamba unaweza ukasema kwamba kiki itatoka na ile nani yake pale. Lakini ukiweka mnani mkubwa ule, yani hauna ladha fulani, kwa sababu gospel tunapiga vitu vingi sana. Kwa hiyo mkiki ukiwa mkubwa unachukua sehemu kubwa, kwa mimi ninavyofahamu, lakini kwa hiyo tofauti na wewe unavyofahamu. Mimi ninavyofahamu naona kabisa kwamba itachukua sehemu kubwa kiasi cha kwamba kuna vitu vingine vitakuwa vinafichwa. Kwa hiyo tafuta tu kiki yako ambayo iko nzuri tu, ambayo ina ujazo wa kiasi tu. Hiyo ni kero katika biti ambazo nimeshawahi kukutana nazo. Mtu anaweza akakwambia na biti yangu nataka nifanye recording, lakini ukisikiliza imepigwa mkiki huo, mtafikiria ametengeneza muziki ile akina nani, akina nani wale wa Marekani wale. Wenye ukisikia tu ni wana style yao, bezi sio sub bezi ziko humo na nini na mkiki. Kwa hiyo sasa huko hatuna sub bezi za nani za aina ile za trap jamani. Kwa hiyo tutofautishe. Kwa kiki kama hiyo hapo nimeunga kiki mbili kwa wakati mmoja na ina sound vizuri tu. Kwa ukisikiliza labda nikuwekee kwanza hii moja tu. Ona inagonga lakini inapwaya, haina ujazo mzuri. Kwa hiyo nikiongezea na huyu hapa. Ona kwa kuna nani fulani inakuja. Kwa hiyo utakapoenda kuzimix wewe mwenyewe sasa ndio utaziongezea kwamba niongezee na ni gani niongezee, labda low kidogo tu ingalau iwe ipate kunini zaidi, kusound vizuri zaidi. Kwa hiyo tukija kwenye swala la mixing tutaona namna ya kuiboresha, lakini ninakushauri achana na kiki za hip hop. Wewe chukua kiki ambazo zipo hata kwenye hypersonic, pia ina kiki nzuri sana. Kwenye hii hyper canvas yenyewe ina kiki nzuri sana. Ipo hata zipo nani plugin tofauti tofauti zina kiki nzuri, zipo nyingi tu kiasi cha kwamba ni uvivu tu wa kuzichambua basi. Lakini hata kwenye Nexus pia nimeona kuna kiki moja nzuri. Kwa hiyo vipo, yani ni kwamba tu ni ule muda wa kuvichambua, lakini vipo. Kwenye Purity pia kuna kiki nzuri inagonga tu vizuri. Kwa hiyo tusikimbilie tu kuchukua masampo ya wenzetu. Tunaangalia pia kwamba wewe unafanya mziki gani na uchukue sampo za nani. Unaona?
Kwa hiyo basi tukirudi kwenye nani yetu huku, kuna kitu kingine kama hiki hapa. Ni kama saxophone tu ambayo nime create katika nani hii, katika biti. Kingine nimepiga hiyo ni brass hiyo, nikaongezea na nyingine ya kumsupport yeni. Kija hapa kuna hiyo ni nani ambavyo vinasikika kwenye intro. Kwa hiyo biti yetu mpaka hapo nafikiri unaona namna inavyo soundi. Kwa hiyo hapo ndio tumefikia kwenye nani, tunarudi tena kwenye kusikiliza sabiti kwa vyote kwa ujumla. Sasa intro yetu ndio kama ile nilokuwa na kuonyesha hapo, kwa itakuwa iko hivi. Si, kuna watu wengine huaga wananiulizaga au wanapataga shida sana, wanakuambia swala la mixing. Kwa mfano kama hapa mimi nimepiga beat hii, mimi nilichokifanya ni kurekebisha tu, kulinganisha hizi soundi hapa. Nimelinganisha kwa hapa hapa unavyoona hizi soundi. Kwa hiyo kiasi cha kwamba ukizisha zilinganisha namna hiyo, basi hata hiyo mixing yenyewe huna haja hata ya kufanya. Kwa mfano kama hapo sijafanya mixing ya aina yoyote, hata hiyo kiki pia ndio kama hivyo ninavyosema kwamba baadaye tutakuja kuangalia namna ya kuiboresha, kwamba iwe na low kiasi gani, iwe na labda na midi kiasi gani. Lakini ukisikiliza hizi sound hapa kama vile muziki umefanywa mixing, lakini ni kwamba tu nimezilinganisha. Tutakuja kuangalia namna ya kufanya hivyo, hiyo yani hiyo mixing, lakini kwa sasa hivi bado tunajiwekeza kabisa kwenye kupiga kwanza mziki ambao unakuwa uko mzuri zaidi. Tusiweke nani kwenye mixing, kwa sababu mixing yani ni 25% katika swala zima za kutengeneza beat. Mixing ile ni 25% au 15%, kwa sababu hizi 80 ngapi hizi mpaka 70 ngapi kuzifanye ndio za kutafuta kitu kizuri.
hicho kingine ambacho ni mixing, yani ni kazi ndogo kiasi ya kwamba ukishajua tu kwamba mixing yani ni sawa sawa na kwamba sound inahitaji kitu gani, lakini kuna sound nyingine hazihitaji hata kumixiwa. Mfano ukipiga hizo nani piano ambazo ziko kwenye Nexus, unajikuta kwamba tayari zishakuwa, yani zishakuwa mixed tayari. Kwa hiyo sasa unajiuliza sasa mtu anatafuta kitu gani tena? Sana sana ni kuweka level tu. Kwa hiyo sasa watu wanahangaika sana usiku na mchana, wengine hawalali kwa ajili ya kufanya mixing, afu beat yenyewe anapiga beat ni mbovu au ni chafu zaidi, yani kiasi ya kwamba haina mwanzo wala mwisho. Jitahidi tu kupanga melodi zako, basi ndio kitu kikubwa. Ukishapanga melodi yako ikikaa sawa, linganisha sauti zako kwamba huyu asimzidi huyu wala huyu asimzidi huyu, au unaweza kutafuta kitu kimoja kikawa ndio cha juu zaidi ya wengine wote wakawa wako chini. Basi ushamaliza. Mimi ni Allan Music. Ukihitaji ushauri zaidi unaweza ukanicheki kwenye namba ya simu ambayo iko chini ya video hii, au hata kwa email unaweza ukanifuata hata messenger pia. Sawa tu. Karibu tena katika tutorial zifuatazo. Asante lakini kwa kuangalia video hii. Na pole sana ambaye nimekukwaza labda.